Jana huko Bomas wamesema hawana network, hakuna kazi imefanyika. Leo pia nimesikia ati hawana network, hakuna kazi inafanyika. Wakati walikuwa wanaangalia signatures za Ukuru wa Ukot, network walitoa wapi? Pesa walitoa wapi? Na sasa hii wakati wanaangalia signatures ya BBI, wanataka pesa, wanataka network, wanataka sijui dini. Mimi naona hii is a form of sabotage, ya kusabotage BBI. Na mimi nataka kujulisha hawa ya kwamba sisi bado hatujachoka. Tunajua vile tulitoa wakina Isaka San kwa ofisi. Kama wanataka wafate hiyo barabara, watuambie mapema tumalizane na hawa. Na vijana wako hapa. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi naambia IEBC, nilikuwa na hawa na Dennis Waweru mkutano last Friday. Walisema ya kwamba kufika tarehe 30 mwezi hii wanamalizana na signatures. Kama itapita tarehe 30, wajue ya kwamba tumejipanga na tunajua vitu vile tunavyojua. Na watatoka kwa hiyo ofisi bila hawa kupenda. Chabuka.